Kwa hivyo aliondoka, akatoa dhabihu, akarudi nyumbani, akapata mimba. Kwa mshangao alijifungua mtoto wa kiume. Sasa kiapo kilikuwa ni kumpeleka mtoto huyo wa kiume kutoka mjini ambako alijifungulia mpaka msituni, karibu kilomita 300 au 400 kutoka mjini. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1975. Njia za usafiri hazikuwa nzuri kiasi hicho, sijui alisafiri vipi. Hivyo anasafiri kutoka mjini Kampala kwenda kutimiza kiapo. Kuna kitu kilimshtua. Alipofika msituni wakati huu, haikuwa kama alivyofikiri kwamba ni ibada, lakini kulikuwa na kama harusi. Mamia ya watu walikusanyika, walijua anakuja, na akagundua kuwa sasa itakuwa ni harusi ya mtoto wake wa kiume mwenye umri wa siku moja na yule mwanamke mwenye miaka 60. Na unajua nini kilichotokea? Mama yangu aliniambia harusi kwanza iliendeshwa na chifu wa wachawi, na baada ya hapo kisha askofu wa diocese pia akaja kufungisha harusi kati ya mvulana wa siku moja na mwanamke wa kichawi wa umri wa miaka 60 msituni. Nikashangaa, ni askofu ambaye nilimjua. Baadaye nitakueleza jinsi alivyohusika katika maisha yangu, kwani ni yeye alinihamisha kutoka kwa uchawi mpaka kwenye kuabudu shetani, kwa sababu hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mama alipofika pale, kulikuwa na watu wote hawa kusherekea kutoka sehemu mbalimbali za bara la Afrika, walitinga msituni kwa ajili ya harusi. Sasa kwa mujibu wake, huu ndio wakati ambapo mwanamke huyu mchawi alikuwa ahamishe nguvu zake kwa mtoto wa kiume, mvulana wa siku moja. Kwa hivyo baada ya ibada, baada ya sherehe, siku iliyoitwa harusi ndio iliyofanywa agano na dhabihu zote. Kwa hivyo walimwambia, unajua nini? Sasa mtoto huyu si mtoto tu, huyu ni mwanamume. Hautomnyonyesha kwa sababu sasa ni mume wa mtu tayari. Promova TV, a home of testimonies.